411. Naitwa Chira. I'm Brian Chira. 411. Chira leo ameonekana sijui wapi. Inaonekana anga. Hi guys. Hi. So guys, I hear Chira alipata accident jana. Alipata accident akagongwa na gari around 4 AM and he's dead. He's in the city mortuary. Yeah. He's in the city mortuary. So guys, I'm at Mount Longonot Drive now. Nimetoka hike sai. So kuna namba ilikuwa imenipigia simu sana, yeah. So it's not good news. It's very sad news kama ni ukweli. So nimepigwa simu na watu kama watatu sai. Actually ni watu wanne. Different numbers. Wananiambia the same thing about Branchira, okay? So Branchira, it was like yesterday. I guess usiku, sijua alibebwa na msee, sijua aliangushwa ama aligongwa na gari ama pikipiki. So leo ndio ame polisi wa Karuri police station. I guess iko Banana ndio alimchukua na akampeleka city mortuary. So ame confirm tu sahi kuna polisi mwenye ako kwa hiyo police station, ame confirm walipeleka body ya Branchira kwa city mortuary. So I really don't know how, sijui nisemaje, but I thought it was wise if I could let you know. So sawa. So.